haya rasta, haya, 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 turudi, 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 turudi. Mimi nataka niwaambie wakazi wa Kilifi wote kwamba nikiangalia mkazi wa Kilifi sitaki kuona Jubilee. Nikiona mkazi wa Kilifi sitaki kuona ODM. Nikiangalia mkazi wa Kilifi sitaki kuona kadu asili. Nataka nikiangalia mkazi wa Kilifi nione kijana mkazi halisi wa Kilifi ambaye ana haki sawa za kupata maendeleo kupitia uongozi wangu kama gavana wa Kilifi. Lengo langu ama nia yangu kama gavana wa Kilifi ni kwamba kati ya zile wodi zetu 35 angalau kila ward iwe na tinga tinga zake 5. Tukifanya hivyo bila shaka tutaweka ekari nyingi katika ukulima. Ndio maana katika kipindi chetu cha miaka 5 inayokuja tunataka kuongeza mashule ya shule za chekechea, vyo ambao tunaita village polytechnics, vyo vya ufundi, ili mtu yule ambaye hakubahatika kwenda ama kwenda kwa shahada katika vyo vikuu bila shaka anaweza kuingia katika vyo hivi vetu. Wale ambao tunameshindana nao na tunajua wazi wana faida kubwa tukoeleta katika serikali ya county, bila shaka tutawapatia nafasi ili wahudumie wakazi wa Kilifi. Hatutaki kuambiwa kwamba gavana Kingi alifunga milango kwa watu wengine hapa Kilifi. Ikiwa wewe ulikuwa na lako la maana, yale yote ambayo ulikuwa ukiambia wakazi wa Kilifi, na kwa sababu kura uliopata ni chache, mimi kama gavana wa Kilifi nitakupatia nafasi. Aye. Where that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Governor of Kilifi County, that I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the state office to the best of my judgment, and that I shall do justice to all. So help me God. Haya, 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 bila shaka bado tunaendelea katika masuala hayo ya kuweza kuwapisha. Tunaona kwamba tayari wametia kidole pale. Hiyo ni ishara ya kwamba mambo ni mazuri. Za wapi makofi? Ndio huyo tayari ashapewa ithibati ya kwamba yeye ndio gavana wa Kilifi County rasmi siku ya leo. Kwa hivyo karibu sana nyote ambao mmefika hapa. Hii ni ishara ya kwamba